shukrani ya kwamba nyinyi mko watu 12. Nikirudi yule jamaa alikuwa anajiita Dr. Stui nani, yule anataka kulete kuku. Mnamkumbuka ile jamaa? Ile Jeriot. Abije kazi yake kuku anataka kuwa mjumbe au anapatia watu mwera na jogoo ati ndio ziende kutaka zilete mayai ndio jerere kujieneza. Hiyo ndio ilikuwa nini yake. Nikamwambia nyinyi enda mkae chini, mpambane mlete mtu mmoja. Badala waende wafanye free and fair nominations, watu ya Nairobi walikuwa wamekaa wakasema wanataka kuwaletea mtu yule atakuja kusimama hapa kutoka Nairobi. Kwa sababu hakuna nomination yalifanywa, hiyo that's the truth of the matter. Hatutaki kuingilia watu ya UDA. But it's good for us to be free and fair when you are doing nominations. Sasa wakaenda wakachagua mtu mmoja anaitwa Kamau, MCA ya Shabab. Reason au reasoning yao, na mimi naijua vile walikuwa wanataka kufanya. Wanasema wakipea Kamau, Kamau ni Mkikuyu, Wakikuyu ni wengi wako hapa, ati sasa Wakikuyu wote wataenda kupigia Kamau. Hiyo ndio ukabila. Unasikia hiyo ukabila wanataka kuleta hapa? Ati nyinyi enda pea Kamau. Sasa badala wafanye nomination ile inakuwa free and fair, yule atachukua ndio wamleta tupambane, kwa sababu kura ni nyinyi mko naye, si ni kweli? Mtu ya Nairobi sasa anakuja kupiga kura hapa. So juzi nilikuwa nimeambia hapa wale walikuwa hapa kazi fulani, nikasema deputy president yeye anataka kuwa president ya Kenya, na akikuwa president ya Kenya, hata kama mimi sitampigia kura, lazima nipate huduma, kwa sababu yeye amechukua kura, si ni kweli? Lakini pia asianze kufinyiria watu wakikaa Nairobi wakikuwa pamoja na senator mama huyu anaitwa anataka kuwa governor Susan Kihika. Wanaenda wanatufinyiria Kamau, wanasema wanataka Kamau. Na nyinyi ndio mnapiga kura. Hiyo ni kweli wanataka kutu... hiyo ni kweli. Sasa ile watu ya UDA walishindwa kura, wanalia kila mahali. Ukikuta niliona clip ya Kariko. Kariko analia anasema there was no nomination. Obina analia anasema mtu kama Obino be very sincere. Ni ndugu yangu na ametoka Kisii. Yeye asifikiria ati nilikuja hapa nikakuja tu nikachukua kura. Yeye ameenda amekaa huku Karoka. Watu kutoka mahali ametoka, kumbe yeye alistaafu akaenda akapewa kazi ya director ya Jae huku kwao mahali anatoka. Sasa ile pesa alikuwa nayo anakuja hapa, nikamwambia wewe angalie watu wanakutembeza. Wanaanza kutembeza ukute ni watu wanataka kukula pesa yao. Akafikiri ni uongo. Sasa unaona yeye ametembea, sasa amekuwa spin namba 4. Kariko nilikuwa nafikiria sasa ni mtu wako yeye ndiye atashinda kama hata anapata 400. There was no nomination. If it was there, then hiyo watu lazima wako kujipanga. Ile mama anaitwa Kamureni, atakuwa sababu nilisema tusaidie Kamureni, wanasema hawezi kumpea ticket. Sasa hiyo ni haki kweli wanataka kutufanyia watu wanakuru kama ni wezi? Hiyo ni haki? Kwa hivyo sisi tunataka kumwambia deputy president awachane na watu wanakuru town west. Yeye aende atafute kura yake huko juu. Aende aambie yule mama anaitwa Senator Kihika. Senator Kihika Susan. Yeye atafute kura yake ya governor. Asianze kuja kupeana pesa. Hii wanapeana hapa, wanapea kama atienda peana pesa. Pesa iwezi kukufanya peke yako uchukue kura. Pesa peke yake inaweza kukufanya kweli? Eh? Sasa tunataka ile watu tumefanya kama tukikuja hapa nikikuwa member party ya Mendeni 2013, hii constituency kukua hivi vile ilikuwa. Nimejaribu mahali nimeweza. Inaweza kuwa 100%. Inaweza kuwa 100%. Lakini nimejaribu mahali ninaweza. Kama za hii pesa hiyo mada nyingine, mada itakuwa tarehe ngapi? I think it's only first. Watoto wameambiwa warudi ile first, wanaingia form 1, wanaenda tarehe 5. Sasa Monday, hiyo Monday hiyo inakuja tarehe 1. Mimi nataka nyinyi nyote mkuje pale muone kwa ofisi yangu. Bila tunapeana pasari. Pasari tunapeana wazi tarehe 1. Pale kwa ofisi kuja muone. Wale wote wameapply. Lazima kila mtu yule mtoto wake anaenda shule, lazima atapata pesa ndio apeleke mtoto. Sasa na hapo ni kitu tunapeana wazi. MCS wanakuwa na pasari yao ya account. Lakini mimi sijaona MC hata moja wale wako ndani saa hii nikirudi huyu Kamau. Sijaona mahali wameweka kwa ukuta wale watu wamepewa pasari. Ndio tuone kama wamepea kabila yote ama wamepea kabila yao ama wamepea watu yao peke yake. Sijaona. Kutoka hapa London uende shapa uende kila mahali. Hakuna. Wanajuana. Eh, wanaenda wanapeana pasari na kujuana.
Na mimi yangu napeana wazi. Na yangu mimi napeana pesa mingi. Kama mtoto yako anaingia form 1, pasari ile first term school fees, mimi mwenyewe ndio nalipa hiyo pesa yote. Hakuna wakati kama una mtoto wewe na jaza. Hata kama ni 30,000, mimi ndio nitalipia ninyi. Na pesa ni yenu, si pesa yangu personal. Ni pesa ya constituency yenu, ile naenda kupeana pale kila mtu anafanya nini? Anaona. Ikikuwa mtoto yako anaenda day school, inatakana nikulipie 10,000. So kazi yako ni kununua uniform, peleka mtoto upate 10,000 imelipwa, aendelee kukula. Eh? Si unanunua, vile vingine utanunua tu. Utanunua. Na mimi hata nikasema kama mtoto yako amechukuliwa sura mzuri sana, naona pesa ya kumpeleka, kuja tuongee kando, tutafuta pesa. Mimi tukikuwa na mke wangu hapa, sijui ameenda ametoka. We have been assisting people, very poor ones. Wewe ukipata cheki, ana pata cheki kwanza. Alafu kuja unieleze shida yako, na mimi nitakusaidia mali na we. Mali na we. Na hiyo ndio tunataka, hata yuko mmoja hapa anasema, tumusaidia. Sisi tunafundisha watoto wengi hapa tukitumia pesa yetu. Si hatuko na pesa mingi. Hapana. Watu wasifikiri ya Arama kuna pesa mingi. Hiyo kiasi ya anataka kusaidia maskini. Ni kitu gani kwa Biblia? Ukiuliza hii mapastors watakuambia. Kusaidia maskini. Nimepata simu mingi sana kuanzia jana wakati watoto walimaliza kusoma. Mtihani ilitoka ya form 4. Wengi wamemaliza kusoma, mtihani imetoka. Wengi wananiambia mheshimiwa, ile pesa yako mimi nimepata B plus, wengine wanapata A, wengi wamepata. Hata nimemwambia siku hiyo wakuje hapo chini, mkuje muone vile kazi inatakikana ifanywe. Hii kazi si yako, hii kazi ya kuwa mjumbe si yako, lazima ujitolee. Ukijitolea ndio hata unaweza kupata watu wakuje wengi vile mmekuja hapa, mtu ufurahie. Hatufanyi kwa sababu ya kula peke yake. Kama nilikuwa nasema atikula peke yake, singekuwa naonekana hapa hiyo wakati ingine yote. Mimi ni mtu nakuwa hapa kila siku. Kwa hivyo hii maneno watu wanakuja kutueleza. Na mimi nikasema, tunataka watoto wale wanapita standard 8. Hatutaki watoto wakuwa admitted hapa tena. Tunataka mtoto aenda Alliance, aenda huku. Si nasikia wanasema ati hapana, ati nikikuwa mjumbe, tajenga boarding schools, secondary schools. We don't need secondary schools. We need to take our kids outside this county and far away from where they were schooling, so that ndio waende kujua vile nchi inafanya nini, inakaa. Kama mimi ningekaa Kisii kwetu nisomee hapo, nifanye kazi hapo, ningekuwa mjumbe hapa kweli? Ningekuja kuwa mjumbe. So hatutaki maneno ya watu kutuambia maneno kando kando. Kwa hivyo sisi tunataka tushirikiane, na tukikuja hapa tutakuja kuweka ma MCAs wetu. Kama hapa London tuko na MCA ya Jubilee. Tukienda huku chini tutakaa chini kama watu wa Nakuru Town West, tuone ni nani tunapea kura, yule ataenda kusaidia watu wetu kuendelea hapo mbele. Hatutaki makazi yanaandikwa kwa county, mtu unaenda unatoa, kama wewe ni Mkisii ama wewe ni Mjaruo, unaenda kuleta Mjaruo kutoka nyumbani, yule hapo piga kura hapo, unakuja kumpatia kazi, na iko tutakuwa na watu hapa wale ndio wapate kazi ya county. Kwa hivyo tutakubaliana na governor, tutakubaliana na governor, na governor amekubali ya kwamba going forward sisi tutapiga kura mahali hii Kinyajui atakuwa, tuunde serikali pamoja. So that ndio akienda kumwandika, tunasema manafasi ile nakuja na Nakuru Town West, kama ni nafasi 20, tunaitana mahali tunaenda kukaa, tunasema let 20 kids were from needy families, au wanaenda wanaandikwa kwa account. Na kama na amekubali, kwa sababu last time hatukumpiga kura vile ilikuwa inatakikana, kwa sababu kila mtu alikuwa anapiga kura kivyake. This time tunataka hii Kinyajui kihesabu kura yake ya Nakuru Town West. Ukute ni mingi sana, ndio nipate nguvu ya kumwambia ya kwamba tunataka sasa tusaidiane na wao tuandikie. Si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo sisi tukikuwa watu ya Nakuru Town West, hatutaki maneno ya ukabila. Ama unataka maneno ya ukabila? Tutapiga kura kwa sababu Arama ni Mkisii, hatuwezi kufanya hivyo. Tutapigia kama kwa sababu kama ni Mkikuyu. Na ile watu yote wale walikuwa nataka kupewa ticket ya ODM, nilikuwa nimesema namna hii. Tulikuwa tumesema watu kama Nakuru Town West iko upon opinion polls ilikuwa imefanywa, wakasema yule mtu ameibuka mshindi ni mheshimiwa Arama. Kwa hiyo we don't expect mtu ya ODM apatiwe ticket hapo. Na wale tafadhali, wale watu ya ODM wanaleta maneno siasa mingi, wajue ya kwamba saa hii hakuna ODM, hakuna Jubilee. Saa hii tuko na chama inaitwa Azimio, na presidential candidate ya Azimio ni Raila Amolo Odinga. Running mate watatupatia hivi karibuni. Kwa hivyo ile watu wanaanza kuleta siasa, wanasema ati hapana, mimi mtu ya ODM, huyu mtu ya Jubilee, hatuna hiyo maneno. Last time sisi tulikuwa Jubilee, tulipigia Uhuru Muigai Kenyatta
kura. Uhuru Muigai Kenyatta sasa ndiyo chairman ya Azimio. Party leader ya Azimio ni Raila Amolo Odinga, na yeye ndiyo presidential candidate. Kwa hivyo nyinyi nataka kuwaambia kifiko wakati hiyo, sisi tuende kupigia Raila Amolo Odinga kura, akuwe president ya Kenya, kwa sababu hiyo mzee ameonyesha ya kwamba ndiye anaweza leta wa Kenya pamoja. Uhuru Muigai amekubali, Kalonzo Musyoka amekubali, yule mama anaitwa Martha Karua amekubali, kila karibu kwa Kenya wote wamekubali. Kitu niliona mbaya chana, ile rafiki yangu my colleague Alfred Keter walisema hii chama ya UDA ni chama iko na free and fairness, lakini yeye alishinda kura, lakini ile sadiku yeye amepewa the second person. Arabu wao watu ndio party ya wanataka akuwe president ya Kenya, mtakubali hiyo kweli? Imagine unyang'anya mtu ticket hata kama wako na kiraji, lakini mtu ameshindwa, si raia ndio wanataka hiyo mtu? Sasa yeye anaenda kupiga kura nani kweli? Hapana, hatuwezi kuenda na hiyo njia. Wacha tukue free and fair to everyone. Watu wangu wanasemeana ama pastors namna gani? Bila tuko namna hiyo inaweza kuwa tumekosana in one word another. Lakini ikifika wakati watu wangu wanasemeana, si tusameane kama tumekosana? Tunasameana kwa sababu huwezi kuweka gratis kwa kila mtu sasa sahii tu kwa sababu alikuwa amekutuzwa wakati fulani. Sasa hii amekuja kwako tena unaendelea kumfinyiria chini. Hiyo sio ni mbaya? Kwa hivyo sisi tunataka yule mtu ataongeza ataleta wa Kenya pamoja waunganishe. Na hiyo mtu ni Raila Amolo Odinga, kutoka hapo ndio tutaona ni nani sasa tutaenda kupatia next. Iko watu wamefanya kazi dunia hii Kenya, hii nchi yetu ya Kenya. Na mimi niliwaambia juzi, mtihani unaona ya nini imetoka? Mtihani ya Kongo imetoka. Mtihani ya standard yetu ilikuwa imetoka. Na nikaambia watu kitu moja, ikifika wakati fulani kama Raila Amolo Odinga amemaliza, na mimi ndio nikasema, sisemi kwa sababu yeye tunatoka mahali moja, nasema kwa sababu Matiang'i amefanya kazi nzuri. Kwa sababu kama si yeye Matiang'i ingekuwa inatoka. Kama si yeye, watoto nimeona wametoka Kaptembwa, wametoka hapa Milimani, wametoka huku heshima, wamepata maksi mzuri kwa sababu Matiang'i alikaa chini akakataa. Akasema lazima tukomeze uwizi wa Matiang'i. Ndio naona mimi Matiang'i inafanywa, ndio naona mtoto sahihi anatoka Kaptembo. Ndio anaenda kila mahali. Amefanya kazi nzuri. Na sisi hatusemi namna hiyo kwa sababu Matiang'i tunatoka. Tunataka kusema nyinyi muende muangalie nyinyi wenyewe. Mjiangalie muone kama Matiang'i hajafanya kazi. Na mimi nikisema Matiang'i amefanya kazi, ni kitu ile amefanya inaonekana. Akikuwa ICT atatengeneza ikakuwa mzuri. Akakuja education akarainisha. Sasa hii interior amerainisha. Matiang'i leo saa hii askari akifanya makosa, tumueleze, tumwambie makosa imefanyika mahali. Himself course not always kupigia hata mdosi ya anapigia yule askari anamuuliza ni kwa nini hiyo mtu ana complain. So tunataka president kama huyu, yule ana maneno mingi. Wacha hii watu wamewekoa wamejipaka matope kuanzia juu mpaka chini. Matiang'i ndio tutaenda, mimi nitakuwa mstari wa mbele 22 akitoka Raila akitoka. Lazima tusumue hiyo Matiang'i aenda ajiereze ndio watu wampatie kura akuwe president ya Kenya. Huyu mwingine angoje kidogo, si ndio? Si angoje kidogo. Mahali walienda kukosania na Uhuru Kenyatta atujui. Hii ni kama kazi ya kuendesha gari, driver. Mwenye makanga na mwenye gari. Wewe ndio mwenye gari unaendesha, umeweka makanga nyuma na kuchukulia pesa. Unaona kila siku watu unaona wanapanda gari, lakini pesa ile anakupatia haitoshi na ile watu wamepanda. Si unaona iko shida? Si hiyo makanga utamwambia toka? Uweka makanga mwingine. Uhuru Kenyatta aliangalia akaona hii mtu ile iko maneno hii mtu anafanya. Ndiye akatoa, ndiye akasema wewe shuka, akaweka Matiang'i. Sasa Matiang'i ndiye anafanya kazi ya deputy president of this republic. He is equivalent to the deputy president. Na maneno ile Raila Amolo Odinga amesema, tukimaliza uchaguzi tunarudisha BBI. Na tunasema rege. Rege is coming back. Rege inarudi. Na hii rege inarudi, tutakuwa na prime minister, tutakuwa na deputy prime ministers, tutaweka watu pale. So that ndio hii Matiang'i akatoka hapa aende kuwa mkubwa kidogo, akiongoja Raila amalize na yeye aingie hapa. Si ni kweli? Kwa hivyo deputy president wa Kenya saa hii yeye alikataa kazi. Si alikataa? Alikataa, alianza kufanya campaign. Immediately we won elections, yeye alianza kufanya campaign. So he has been campaigning for the last 4 years. Saa hii ndio baba amekuja. Baba walikuwa na nyamaza, wanasema waje tufanye kazi. Na hiyo kazi tumefanya. Kama Nakuru Town West hapa, watu ya huku chini, mahali yanaitwa Mwariki,
Iko rami naweka hapo kama hii. Hii rami nimeweka hapo inaenda huko mwali. Rami ni smart. Ndio ndani hapa tumemaliza. Hata matatu tunaweka pale. Kutoka hapo tunaenda Kapkures. Hata Kapkures tunatengeneza, msifikiri tunawacha. Kwa hivyo sisi ile kazi tulikuwa tumefanya bado tutaendelea kufanya. Msipatishe kuenda kubadia watu kazi. Wana watafika pale waanze kupiga gasi Uhuru Kenyatta. Tunataka ile mtu akienda hapa aendelee na mali Uhuru Kenyatta alikuwa amewaajiria, kama ni barabara Arama alikuwa anatengeneza, tunaweka pesa inaendelea kwa miaka mingine tano. Na ikifika hiyo 27 tumesema tutabadilisha. Wewe 27 mimi siwezi kuwa mjumbe miaka yote. Ama unataka nikuwe miaka yote? Nikitengeneza mabarabara mzuri, nitengeneza tena pasa vile naendelea ikifika 27 niseme sasa hivi nyakio umemaliza zamu yako toka mimi niende, iko makosa? Sitakuwa makosa, si ndio? Na hii wengine wanataka kung'ang'ania hii kiti ikifika kwetu miaka tano, si mbali. Siwaongoje tu kidogo miaka tano nimalize kazi yangu. Nikimaliza hao wakuje. Sasa wana watakuja, lazima uanze kuprepare themselves. Kuprepare themselves, lazima kila mtu wakue na nyumba kubwa kama hii compound, mahali watu wanasimama, si ndio? Sasa kama wewe unaishi kwa ghorofa, utaenda kuweka watu wapi? Kwa barabara? Lazima tutafute mtu. So wale wanataka kusimama, wale watu wako na candidates. Endo uwarezo uambie, yule tutawajia, aanze kutengeneza compound kubwa kama hii. Au analete pastors kama hao wanakuja wanaomba, si kwa barabara. Ama namna gani? Kwa hiyo wale naona wanaongeongea huku wanasema wanataka Obino anakaa huku mahali inaitwa Bongai. Kwa hiyo yeye ni yao, aenda atafute pesa ajenge bande. Hao wengine wote wanakaa huku, hakuna mahali mimi sijaona mtu yule anasimama kula anakaa hapa kwa hii constituency apart from Kamau. Kamau sijui anaishi wapi. Tunataka kwenda kuwake. Sasa sasa hii msojoki hiyo tunampanga pole pole, miaka yake sasa anaona mahali imefika. Hata mimi nitafika wakati hiyo, lakini ni mzee wetu, tunamheshimu na tunampenda, si ndio? Tutaona vile atafanya ile kazi, iweze kumpea stress. Hii kazi ya MP ni stress. Mtu anaweza amuka akute watu wengi kama hao kuwake, aanguke chini ya corrupt. Asemi watu wengi sana ndawapeleka ndawafanyia nini, lakini mimi kuna solution ya watu wengi, si mnajua namna hiyo? Kwa hivyo tumekubaliana Monday, nyinyi nyote vile mko namna hii, mimi nataka kuwalika nyinyi mkuje pale chini pale kwa ofisi saa 4 kamili, tukuje tupeane pasari. Tukupeana pasari kutoka hapo watoto waendelee kusoma. Alafu hiyo nyingine ya form 2, 3 and 4 watu wataanza kuchukua forms immediate ili tukumaliza kupeana hawa. Si itakuwa ni mzuri? Niko na wageni wamenitembelea hapa, nafikiri watakuja. Wapi Virundu? Niliona Virundu hapa, ile MCA ya Kaptengwa. Akuja awasalamie.